kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Islam, Sheikh Ahmad Zuberi na mimi ni miongoni mwa watu tuliozaliwa katika maeneo mamoja. Yeye amezaliwa Mkinga, mimi nimezaliwa kwenye kijiji zamani kilikuwa kinaitwa Kiwavu. Tulikoondolewa ni aliyepita katika utawala wake katika kuvunja vunja miji ya watu. Miongoni mwa mji aliyovunja ni mji wetu, kwa maana kwamba tuondoke huko tulikuwa na mashamba tuje barabarani. Sasa hivi kijiji chetu ni hapa Menza Mwenye, na kijiji chetu hicho wakati yeye ni mdogo akitaka kwenda Mwandusi, maana Mwandusi ni miongoni mwa sehemu tulizokuwa tukiemea samaki, na yeye huko kuna uhusiano wake, basi anapita pale kijiji chetu kwetu. Kwa hakika Sheikh Ahmad Zuberi ni mpaka hivi ameondoka ndipo utajua Ahmad Zuberi alikuwa na thamani kiasi gani. Sisi tulikuwa na taasisi yetu ya wanazuoni, yeye alikuwa ni mjumbe. Kwenye kila taasisi kwa hakika inahitaji awepo mtu kama Ahmad Zuberi, kwa sababu watu wengi wakikutana kwenye kikao ghaliban huko sana. Mmoja akasema hivi, yule mmoja akasema hivi, lakini tulipokuwa naye katika taasisi yetu ikitokea tumehemewa, tunafikiria jambo twendeje. Tulizoea mpaka tukihemewa tunapiga kimya, huku tuangalia huku, tunaangalia huku, lakini tunamwangalia yeye. Alafu akitoa fikra, basi ni fikra wewe mwenyewe unajua hizi zinafaa kuzifuata kwa ajili ya kujenga mujtamaa. Kama alivyoelezwa katika kupenda elimu, Sheikh Ahmad Zuberi kana qawiyan fi jami'i al-ulum allati talaqaha min ulama'i. Alikuwa na nguvu sana katika elimu zote ambazo yeye amezisoma na akazipokea kwa mashehe zake. Alikuwa na nguvu mno, alikuwa na nguvu fi al-ulum al-arabiyya, alikuwa na nguvu katika ulum al-fiqh na fani zote. Ukitaka akueleze na hauna njia utafahamu. Pamoja na hivyo lakini ilikuwa ukitoa hotuba, kwa mfano imetokea wewe umepewa nafasi ya hotuba, yeye yupo, basi kila ulichokisema atakuwa amekiandika, na kama umesema mengi atasema nilikusikia, lakini kama umesema hivi ulisemaje, anaandika. Alafu moyoni unaangalia nguvu hii alionayo, alafu bado ana unyenyekevu katika kutafuta ilmu. A'lamu nasi man yajma'u ilma nasi ila ilmi. Alikuwa hivyo. Alafu alikuwa ni mukhlis katika utumishi wake. Sheikh Ahmad Zuberi ilikuwa haangalii kwamba nimetumika au nimewatumikia watu. Yeye ilikuwa akimwangalia yule ambaye amepitisha hiyo khidma, utumishi kwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Yeye ni mwenzetu, lakini alikuwa ni alama ya kufuatwa katika mambo ya kielimu na ya kidini. Kwa hivyo amepata lisana sidqin fil akhirin, kutokana na alivyo fanya kazi kwa ikhlas. Na ndiyo hivyo hivyo, ukifanya kazi kwa ikhlas utapata lisana sidqin fil akhirin. Lisanu sidq, Sayyiduna Ali anasema mtu akiruzukiwa lisanu sidq, ameruzukiwa kitu kizuri kuliko chochote alichonacho. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam aliomba mengi, lakini miongoni mwa mambo aliyoyaomba alisema waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Ameondoka Sheikh Ahmad Zuberi, lakini amepata lisana sidqin fil akhirin. Na sisi tuliobaki sote, wakubwa na wadogo, tumeombe Mwenyezi Mungu, tumo katika khidma, tunawatumikia watu kidini. Tuangalie yule aliyetupa nguvu za kuweza kuwatumikia watu. Usiwe na fakhfaka kama hii iliyopo katika ulimwengu. Madrasa moja natakiwa awe mudiri mmoja, lakini kwa sasa hapa natakiwa pawe na mudiri kama kumi. Katika nchi panatakiwa pawe na mufti mmoja, lakini kuna watu wana fikra za kutaka pawepo na mufti mia. Na alafu mwisho wa jambo, wewe mbona unang'ang'ania hili la umufti mpaka ulipate? Asema yeye, na mimi kwani sina ilmu? Tuna ilmu. Na amefanya kazi ndogo ndogo sana, anaangalia khidma ile, haangalii yule aliyempa nguvu katika kuwatumikia watu, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yuko tayari kuvunja umoja, yuko tayari kuvunja nidhamu, lakini lazima apate hilo ambalo analitaka. Tulabul ilm, na hasa mlioko kwenye silsila hii ya mashekhe wetu, sisi mashekhe wetu kina Ali Senedagunda, mashekhe zetu kina Sheikh Muhammad Ayub, mashekhe zetu wengi wengi, na nchi huu mwambao una bahati hiyo mara nyingi ya kutokea watu wana maarifa ya kisawasawa, kama vile kina Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhani, huwa tahaqqaqa bil ilmi, lakini akisimama kwa ajili ya kuzungumzia khilaf, basi cha kwanza ni kuonyesha ilmu, kuwafahamisha watu lile ambalo linawatatiza, na lengo lake ni hilo tu. Akimaliza basi imekwisha. Twendeni hivyo, na sisi sote tulioko hapa, walimu na mashekhe, tumechaguliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatumikia watu. Kwa hivyo tuangalie aliyetupa nguvu na baraka za kuwatumikia watu, tusiangalie khidma tunayoitoa, tutaharibu huko mbele tunakokwenda. Tumekaa hapa kwa ajili ya kumwombea, na sisi tunaamini kwamba kuombea na dua ni kitu cha sawasawa. Ulamai wetu wamesema addu'a miftahu alhaja, dua ndio ufunguo wa mahitaji ya mtu. Addu'a sulamul mudhnibin, dua ndiyo ngazi ya wenye madhambi kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusamehewa makosa yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma khalaqa al-khalqa qal, Mwenyezi Mungu alipowaumba viumbe alisema najuni, ninongonezeni, nisemesheni, niambieni.
fa in lam taf'alu fanzuru ilayya, kama hamtanisemesha mtakuwa kimya, niangalieni juu ya makubwa niliyoyafanya, wa fi anfusikum, na hata katika nafsi zenu kuna dalili nyingi zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu mimi nipo. Fa in lam taf'alu, kama hamta niangalia, basi njoni kwenye mlango wangu mje mlalamike. Fa in lam taf'alu fa anzilu hajatikum bi, kama hamtafanya hivyo basi zishusheni haja zenu na maombi yenu kwangu. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzitaja haja zetu. La kwanza, haja yetu kubwa katika hadhara hii ni kumuombea shekhe letu Sheikh Ahmad ibn Zubair, Mwenyezi Mungu amrehemu kama ana makosa, Mwenyezi Mungu amlipe kheri zote tunazozijua, na amjue amlipe kwa yaliyo bora zaidi kuliko tunadhania. Man ruziqa ad-du'a lam yuhram al-ijaba. Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu an, katika maneno aliyoyasema alisema, man ruziqa ad-du'a lam yuhram al-ijaba. Mtu akiruzukiwa kuomba maombi hatonyimwa kupewa na kujibiwa maombi yake, li kaulihi subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika kila mwaka, iwe ndiyo kazi yetu kwa ajili ya watu wetu, na tutubu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hatuna muda katika hapa ulimwenguni, tutaondoka. Wa maruziqa tauba lam yuhram alqabul, mtu akiruzukiwa kutubia madhambi yake, kila mmoja katika sisi anacho kitu kinachomsumbua, si bingwa wa madhambi, kwamba yeye ni mzinifu, yeye ni mwizi, yeye ni jambazi, yeye ni dhalimu, yeye ni kadha. Hakuna katika sisi aliye bingwa wa madhambi kiasi hicho, lakini kuna kijidhambi kinamsumbua. Unaweza ukamtafuta kwenye kusengenya humpati, lakini ukimtafuta kwenye vibanda vya wazinifu huyu yupo. Unaweza ukamtafuta kwenye vibanda vya uzinifu, alhamdulillah ana taufiki kubwa, lakini mwizi. Kwa hiyo kila mmoja ana kijidude kinamsumbua na angaike nacho katika kutubia. Man ruziqa tauba lam yuhram alqabul liqawlihi subhanahu wa ta'ala wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Na tuwe na subra, hivi vyeo vilivyopangwa katika taasisi zetu, katika nchi zetu, ni kwa ajili ya kupanga nidhamu. Si kwamba vimepangwa tu, anajitokea inatokezea tu, huyu ni mudiri, huyu ni shekhe mkuu, huyu ni kadha, hivi hivi, bila manufaa. Kuna manufaa kuwepo na mudiri mmoja katika madrasa, kuna salama ya madrasa hiyo. Kuwa na mufti mmoja katika nchi, kuna salama katika hilo. Kwa hiyo tuwe na subra. Waislamu tuko zaidi ya milioni 20 nchini mwetu. Kama mwenzetu amepata umufti au umudiri, basi natusubiri sisi watu milioni 20 sote mpaka atakapokufa. Wa man ruziqa as-sabr lam yuhram al-thawab. Mtu akiruzukiwa kusubiri, umebaki tu huvurugi nidhamu kwa sababu upate jambo lililo na mwenzako katika kikundi hicho, subiri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakwenda kukulipa malipo makubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haya ni maelekezo ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu.
na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman ruziqa shukra lam yuhram ziyada liqawlihi Subhanahu wa Ta'ala la in shakartum la azidannakum. Alhamdulillah kwa sisi ambao tumebahatika, maana sisi nasema sisi sote hapa kwa sababu sisi ni ahlu tariqa na wanazuoni wetu ni wanazuoni wa tariqa, tumebahatika kusomeshwa adab, tumebahatika kuwaona watu na adab, mtu mzima lakini mnyenyekevu, mtu ana ilmu lakini mtulivu. Sayyiduna Sheikh wetu Sheikh Muhammad ibn Ayyub rahmatullahi alayhi, miongoni mwa utulivu wake alikuwa anaweza akakaa kwenye hadhara mpaka ile hadhara ikamalizika bila kubadilika kiasi mara mbili mara tatu. Na alio watulikia kiasi hicho ni wanafunzi wake wadogo wadogo kupita kiasi, lakini hageuki huku na hageuki huku, ishara ya tawadhu, man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Kwamba tuwe kama Sheikh Ahmad Zuberi, alikuwa mkweli sana bwana mkubwa huyo, mkweli hasa. Alikuwa mtumishi aliyekuwa akimwangalia aliyempa utumishi, hakuwa mtumishi aliyekuwa akiangalia utumishi wake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.